Tunazo dakika 35 mtazamaji zimesalia gonge saa 7 juu ya alama, lakini kwenye awamu hii ya kwanza ya matukio nyanjani tunaangazia swala ya biashara huru Afrika, ambapo mataifa yote yameweza kukuja pamoja na kusaini mkataba ya kuwawezesha kufanya biashara bila kutozana ada. Ni swala ambalo tunaangazia, lakini je, Mkenya wa kawaida yule mama mboga anafaidika kivipi? Mgeni wangu Kiprono Kitonyi, ambaye ni naibu mwenyekiti kutoka World Chamber of Commerce, atakuwa anavalia njuga swala hili. Lakini kuna taarifa mbili ambazo tumeweza kuona, taarifa za moja kwa moja kuhusiana na swala la majanga humu nchini. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna ameweza kuguzia swala na kusema kwamba serikali inajitahidi vilivyo kuhakikisha kwamba majanga haya yanathibitiwa, na hadi sasa hivi ni watu tu wanne wameweza kufariki kulingana na takwimu zake. Na vile vile tumeweza kumuona waziri wa afya Cecily Kariuki akifika mbele ya kamati ya afya bungeni kuzungumzia swala la vifaa vya afya ambavyo vilifaa kupelekwa kwenye kaunti. Kuna baadhi tu ya kaunti ambazo zimeweza kunufaika kutokana na mradi huu, lakini kuna zile ambazo hazijaweza kunufaika. Ningependa sana nimlete Kiprono Kitonyi kwenye mazungumzo haya tuweze kujadiliana. Kwanza kabisa, Kiprono, ningependa tutuguzie swala hili la majanga. Unadhania kwamba serikali imejipanga vilivyo? Ningependa kusema kwamba tangu tupiganie uhuru na tuipate, katika fikiro langu, serikali haijachukua maanani mambo ya majanga, kwa sababu tumekuwa na majanga kila wakati, kila miaka miwili au mitatu kuna jambo ambalo linafanyika Kenya ambaye kweli inaonyesha kwamba hatujiweka katika hali ya pengine disaster preparedness. Na ningependa kusema kwamba wakati imefika. Hivi majuzi tuliona hiyo gari ambayo ikiwa katika hapa channel ya Likoni ilikaa juu ya maji dakika zaidi ya dakika 9. Na sijui kwa nini inaweza kuchukua muda kiasi hiyo. Tuende tusaidie wale ambao walikuwa na udhurika kwa hiyo maneno. Na ningependa kusema kwamba wakati umefika, na sisi kama wafanyabiashara tutaunga mkono juhudi zote ambazo serikali itachukua kuhakikisha kwamba tunaangalia mambo ya majanga kinaganaga. We kama kiongozi ni viongozi wenzako. Ndio. Nani ndiye amefeli? Ni viongozi ama? Ningependa kusema kwamba hii ni jambo ambalo serikali ingechukua maanani, ingetia maanani, kwa sababu kila miaka mitano tunaenda katika uchaguzi, tunachagua serikali ambayo inatoa mipango ambayo itasaidia wananchi wao. Na nafikiria kwamba sisi penye tumefika sasa, tumeonyesha mara nyingi ya kwamba tungependa hii mambo ya jambo la majanga ningependa kuwekwa katika hali ya priority ya kuu. Priority. Unafaa kuzingatiwa sana. Kuzingatiwa sana. Vile vile baadhi tu ya taarifa ambazo tumeweza kuangalia kwenye shajara yangu hapa, ama ukipenda diary. Ndio. Diary ndio shajara. Ni kuhusiana na Cecily Kariuki kufika mbele ya kamati ya bunge. Nakumbuka sana yeye ndiye alianzisha huu mradi wa vifaa vya afya vipelekwe kwenye kaunti. Lakini baadhi ya kaunti hazijaweza kunufaika. Unadhani ni changamoto gani ambayo tumepatia priorities kaunti zetu? Mimi nikiwa Mkenya binafsi pia na washikadau wengi, ningependa kusema kwamba tumeshangaa sana kusikia kwamba hizi vitu hazijafika katika makaunti nyingi sana. Na nafikiria kuna agencies za upelelezi na kuna pia oversight ya bunge. Na nafikiria kwamba hii ni jambo ambaye tungependa serikali ama wale wote ambao wanahusika waangalie vizuri sana ili tupate ripoti kuhusu yale ambayo yameendelea. Mtazamaji anafahamika kama Kiprono Kitonyi, ambaye ni naibu mwenyekiti World Chamber of Commerce. Tunazungumzia swala la soko huru Afrika, ambapo makubaliano yaliweza kukubaliwa ama yaliweza kusainiwa kirasmi tarehe 30, na nchi 24 hapo awali zilikuwa zimekubaliana, lakini hadi sasa hivi Afrika nzima wameweza kuja pamoja na kuweza kuzungumzia swala hili. Biashara hii ina thamani ya dola trilioni 3 kufikia Mei mwaka huu. Biashara hii yote ilikuwa na dola trilioni 3. Na ajenda kuu ya kuweza kuanzisha soko huru ilikuwa ni kubuni soko moja litakalowezesha kukabiliana na changamoto
kwa pamoja. Changamoto la kibiashara ambalo lilikuwa linashuhudiwa hapa nchini ama kote barani Afrika litaweza kutatuliwa. Na vile vile malengo mengine yalikuwa ni ukuaji wa viwanda vya uwekezaji barani Afrika. Kiprono Kitonyi ambaye ni mwenyekiti ama naibu mwenyekiti wa World Chamber of Commerce akisaidia kuchanganua swala hili. Na kabla tutoke kwenye mapumziko, nimekuuliza swali kuhusiana na jinsi ambavyo uchumi unafanya kote nchini. Je, unadhani ni nini haswa tunafaa kufanya sisi kama wananchi ili uchumi uweze kuboreka? Jambo la kwanza mimi ningependa kusema ni kwamba ukiwa nimepata nafasi ya kutembea kote nchini, kote duniani, nimetembea katika nchi 75 na pia nimetembea katika kaunti 42 hapa nchini. Na ile jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba uchumi wetu inaendelea kuongezeka. Size of the economy inaendelea kuongezeka. Kila mwaka GDP inaongezeka na zaidi ya percentage la asilimia karibu 6. Na pia kuna wawekezaji wengi kote duniani ambao wako na haja na kuja kuinvest hapa nchi yetu. Lakini yale ambayo inaendelea hapa nchini, tunafikiri kuna maneno ambayo tungependa kuiangalia tukiwa wa Kenya, haswa mambo ya kodi. Tunaona kwamba Kenya Revenue Authority hivi karibuni wameanza kuwa na kutumia jinsi ambaye zinafanya wafanyabiashara wengi kufunga kazi zao. La pili, pia tungependa wale ambao wanahusika na mambo ya regulation ama mambo ya sheria, haswa kutoka bunge, haswa county assemblies, tunaona kwamba tumeanza kufika katika kiwango ambaye tuko na kitu ambaye kwa kizungu tunaita over regulation. So hapa nchini tunatakiwa tuangalie kwamba soko iwe huru, watu wapate nafasi ya kuuza bidhaa zao kila penye wanataka kuiuza na bila mazuio mengi ambayo tunayaona kila wakati. Tunapozungumzia swala huru, soko huru, ni jambo ambalo unadhani ya kwamba Wakenya wengi wanajua hilo? Nafikiri tu inahitaji tuwe na kampeni kubwa ya kote nchini ili tuwaeleze watu kwamba nini ambaye zaidi itapatikana mnamo wa mwezi wa 7 mwaka 2020 ambapo hiyo soko mkataba inapendekeza kwamba itaanzia mwezi hiyo. Na inahitaji kampeni kubwa ya umma katika kila sehemu. Washikadau wote wanatakiwa washikane, washikamane, waeleze kwamba ni haswa ni nini ambayo mfanyabiashara mdogo kule Namanga anatajiwa kujua kwamba bidhaa zake zinaweza kufika sio Uganda ama Tanzania peke yake, lakini zinaweza kupeleka mpaka hata West Africa kule Nigeria na nchi zingine, hata Afrika Kusini. Lakini wakati huu nafikiria kwamba hiyo kampeni haijafanywa na inahitajika saa hii kwamba tuwe na hiyo civic education. Ndivyo. Mama mboga wa kawaida atanufaika vipi? Maanake hapa tunazo kaunti 47 na hatuwezi sema ya kwamba tunataka kukuza uchumi wa Afrika na tunataka kufanya biashara kama wa Afrika bila kumzingatia huyu mama mboga. Hiyo swali umeniuliza ni swali nyeti sana. Na swali ya soko huru ni pia ni swali nyeti sana kisiasa. Na ningependa kusema kwamba mama mboga anaweza kunufaika ama kufaidika katika hii soko katika hali ya mashindano ambayo inahitajika kufanyika. Unajua kwamba kila soko iko na mashindano na kila nchi pia kuna mwelekeo mwake kama nchi kibinafsi. Lakini sasa inahitaji kama sisi kama Wakenya sasa tujue ni haswa ni vitu gani, ni bidhaa gani ama ni huduma gani tunaweza kuzitoa kwa jinsi ambayo itashinda manchi zingine ambayo tunafanya biashara na wao. Kama vile sasa tulikuwa hivi karibuni tulimkaribisha Rais Museveni kule Mombasa akiwa hapa katika ziara ya kirasmi. Na tulijadilia na jambo la mambo ya mayai ambayo zimeingia kutoka Uganda hadi soko yetu. Na kusema ukweli, mambo ya soko huru sio mambo, sio swala ambayo inatakiwa kuchukiwa kirahisi, kwa sababu sasa tukiwa na mayai ama kuku zikitoka nchi jirani katika bei nafuu kuliko zile ambayo tunazikuza sisi wenyewe, ina staili sisi tujiulize haswa ni kitu gani ambayo inafanya sisi tusiwe na hiyo kufaidika na bei za kuuza nafuu. Naam. Turejee humu nchini. Kuna baadhi ya kampuni ambazo zinafunga biashara zao labda ni kutokana na hali ngumu ya uchumi. Na vile vile kulingana na takwimu kutoka Kenya National Bureau of Statistics, inasema kwamba
karibia biashara 400,000 zinafunga biashara humu nchini. Unadhania kwamba nchi itaweza kunufaika kutokana na biashara huru Afrika? Katika muda ambayo nilikuwa kiongozi ya kongamano la wafanyabiashara hapa nchini, niliongea hiyo jambo mara nyingi sana. Ningependa kusema kwamba vitu kuna swala vitatu ambayo ningependa ziangaliwe na makini sana na ziangatiwe kabisa na serikali. La kwanza ni access to capital, yani pesa, fedha zinahitajika kupanua biashara. Wakati huu penye tuko sasa, hata tuliona kwamba wiki jana serikali ilienda kwa soko ikitafuta bilioni 60 katika soko la pesa. Sasa hiyo inafanya kwamba iwe vigumu sana hata wafanyabiashara wapate hela, kwa sababu najua kila benki itaenda kushindana wapatie nini, wapatie hizo pesa serikali. So access to capital ni shida kubwa sana. La pili, tunapozungumzia swala la Mkenya tu wa kawaida ambaye ana biashara ndogo, sasa hivi mabenki hayapendi kufanya biashara na huyu mfanyikazi ama huyu mwanabiashara mdogo. Divyo. Wanapenda sana serikali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo jambo ni rahisi sana. Wewe Clifford, kama ungekuwa mwenye benki, tuseme wewe sasa ni James Mwangi, uko na bilioni kadhaa katika benki yako, kuna serikali ambayo itazichukua hizo hela na rasilimia interest ya rasilimia 20-12, na kuna mfanyabiashara binafsi ambaye atachukua na 14. Lakini mfanyabiashara anaenda kule soko ambaye hatujui vile ataiendelea. Pengine afaulu, pengine yanguke. Lakini ile hela ambayo inazipatia serikali ni garanti kwamba zitarudi. Ukiipatia mfanyabiashara mdogo, pengine wako milioni moja, na hapa kuna mtu mmoja ambaye atachukua hizo hela katika hiyo bei ambayo unahitaji, na ni account moja peke yake, utaifanya nini? Si utaenda kwa ile ambayo ni kazi rahisi? Sasa imejua serikali kila wakati kuingia soko ikihitaji pesa inaifanya kuwa zaidi ya, ningependa kusema hata haiwezekani kuwa pesa zinapatikana kwa wafanyabiashara wadogo ili wapanue biashara zao. La pili, mambo ya kodi. Wakenya haswa wana haja sana na kulipa kodi. Tulifanya research, tulifanya study kwa Kenya National Chamber of Commerce, na tukatembea kote nchini tukiwahoji wafanyabiashara. Wafanyabiashara wako na haja na kulipa kodi. Lakini jinsi ambayo kodi sasa inachukuliwa inafanya wengi wa kufero. Muone kwamba hakuna mwelekeo ya kuendelea na hizo biashara zao hata siku za uzuni. Na la tatu ni mambo ya legal and regulatory, mambo ya soko, vile soko kuwa inaendelezwa. Na ningependa kufikiria, mimi nafikiria kwamba hakuna nchi nyingine hata bara la Afrika, hata kote duniani, ambaye nchi ambaye ni size ya nchi ya Kenya, tuko na legislative arms 47 katika county. Zaidi ya hayo uongeze National Assembly na bunge la taifa, alafu uongeze Senate. Sasa karibu tuna vikundi karibu 50 ambao wanafanya nini? Wanaangalia mambo ya kisheria za vile mambo yafanyika. Wamezembea na wamesaidia Mkenya. Sasa hizi imekuwa karibu kila mtu hana huru ya kufanya kazi vile anatakana. Hata bidhaa na huduma hazitolewe vile zilitolewa zamani. Ni sheria ndio mbaya ama ni viongozi sasa ndio mbaya? Mimi nikifikiria kibinafsi na pia nikiwa wakili, najua mimi pia ni wakili, nikiangalia ile sheria ambayo tulizipitisha na hiyo katiba mpya mwaka 2012, kuna mambo mengi ambayo tuliifanya ambayo imesaidia manufaisha nchi yetu, lakini kuna mengi pia ambayo imeturudisha nyuma, haswa kama county. Sasa tuko na counties karibu 47. Je, hizo kaunti zote 47 zitaweza kujisimama kibinafsi wasimamia hata yale ambayo inahitajika waendeleze huduma ama kazi za serikali? Sidhani. So kodi sasa ndio inafanya sasa serikali kuwa na haja sana kwenda kuchukua kodi katika jina kutumia kila jinsi, na zingine ambaye zinafanya hata mtu kukufa roho. Tunapozungumzia ruwaza ya mwaka wa 2030, Vision 2030, ni kuhakikisha kwamba yule Mkenya tu wa kawaida anaweza kunufaika. Je, tupo katika ile njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba tunasaidia huyu mama ambaye anauza mboga kule chini? Na vile vile tunapozungumzia tu swala hili la biashara huru Afrika, ndivyo Kenya imeweza kufaidika kwa lolote? Vile nilisema hapa awali, jambo moja ambaye sijui kwa nini tukiwa nchi ya Kenya tumeishindwa ni mambo ya kampeni ya kuelimisha watu kuelewa kuna soko huru Afrika. Ndivyo. Hata mambo ya Vision 2030 tulimwongea hii mambo mara nyingi kwamba haswa ni nini ambaye mfanya Mkenya
akiwa mfanya biashara, awe mkulima, awe mwalimu, awe ameajiriwa na serikali, awe kama mtu kama wewe hata mama ameajiriwa na hii kampuni ya TV47, haswa ni jambo gani ama nini ambaye unahitaji kufanya ili nchi yetu ifike Vision 2030, ambapo Kenya inatakiwa kuwa nchi ya hali ya katikati ambayo inapatia wananchi yao maisha ya hali ya juu. Na sidhani kwamba tumeifanya hiyo kampeni na watu wengi hawana habari. Hata haswa hata paka wa leo. Hawajui. Ukienda sasa utembee kule vijiji ama kule mashinani, ukiuliza mtu kwamba nini ambayo Vision 2030 ufanya ama lengo lake ni nini, wengi hawana habari. Hata siku hizi hawazungumzii sana Vision 2030. Wamenyamaza. Sasa tunaangalia mambo ya Big Four agenda. Pia Big Four agenda tukiona kwamba vile masaa zinaenda, uchaguzi wa mwaka 22 nafikiri ni miezi karibu 30 ndio tufike. Na tukiangalia mambo ya Big Four agenda, tulikuwa wanasema kwamba tunataka kuwezesha viwanda, tunataka tuangalie mambo ya vyakula, kwamba tuwe na nchi ambayo inaweza kuzilisha wananchi wake. Tulikuwa angalia mambo ya universal healthcare. Sasa tunaona vile waziri alikuwa akihojiwa kule bunge. Na la nne ilikuwa ni mambo ya manyumba. Sasa miezi zimepita, tulisema kwamba tutajenga manyumba 1500 na tuone hizo manyumba. Wajua, nikiangalia kwenye Twitter na mtazamaji unapozidi kufuatilia taarifa kwenye @TV47KE, kuna swala hapa ambalo linazidi kuzungumziwa sana, likiwa ni Big Four agenda inazungumziwa sana sasa hivi. Na wanasema kwamba iwapo Big Four agenda itafanikiwa sana, lazima wananchi wote waweze kuletwa pamoja. Unadhani ya kwamba hadi sasa hivi Wakenya wameweza kuhusishwa pakubwa? Big Four agenda nafikiria kwamba ni mpango nzuri sana ya serikali. Lakini ni mpango ambaye tungependa kuiangalia kulingana pia na gharama ambaye inatuletea kama nchi ya Kenya. Na hiyo gharama inatakiwa kuangaliwa kulingana pia na katiba mpya ambayo tulipitisha. Na ile gharama ambayo hiyo katiba ilileta na kuibundua nchi iwe counties 47. Pia ni muhimu kuhitaji kwamba watawala na KRA kuchukua njia bora katika utekelezaji, haswa kwa mambo ya kodi. So mimi vile ninaonelea kwamba kuna mengi imefanyika, lakini kuna mengi ambayo inahitajika kufanyika ili tuwe nchi ambayo inaelekea katika hiyo lengo za Vision 2030. Tukizungumzia swala la kodi, umelizungumzia sana. Ndiyo. Kodi yetu inaathiriaje ukuaji wa uchumi wa Kenya? Na vile vile inaniathiri kivipi mimi kama yule mfanyabiashara mdogo mdogo? Unajua kwamba ukiwa kodi ilisema kwa wahenga walisema kwamba kodi na kifo ni vitu ambavyo lazima ukiwa hai utazilipa. Lazima wakati nyingine utakutana na kifo, na wakati nyingine utakutana na kodi ambayo inahitajika kulipa. Na najua kodi ni vizuri kwa sababu pia inawezesha nchi itekeleze yale ambayo inahitajika kuwezesha ujengaji ya mabarabara, huduma nyingi ambazo zinatolewa na serikali. Lakini katika maono yangu na nafikiri tumechukua hatua kubwa. Unajua, ukitembea katika nchi zingine za Afrika wako na shida kubwa sana ya upokeaji ya kodi. Lakini sisi hapa Kenya nafikiria kwamba Revenue Authority na viongozi wale ambao na watawala Revenue Authority walifanya kazi nzuri sana. Walichukua walijitahidi na wakawezesha Wakenya wafike katika kiwango ambao wako na haja na kulipa hizo kodi. Lakini sasa penye tuko mimi kuona kwangu ni kwamba tumeifikisha katika kiwango ambaye sasa karibu ifike ambaye stage ambaye Wakenya wanashindwa kulipa hizo kodi. Ndio. Haya, tuachane na masala ya kodi, turejee kwenye biashara huru Afrika. Na malengo lengo moja ambalo Umoja wa Afrika ulikuwa nao wakati walikuwa wanajaribu kubuni tu soko huru ni kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwa na nchi ya Kenya pakubwa. Sasa hivi tunategemea sana kununua kutoka nje, lakini hatuuzi. Ndio. Hili sasa litaweza kuafikiwa vipi na nchi ya Kenya kuweza kukua kiviwanda? Unajua, jambo la viwanda ni jambo ambaye inastahili kujadiliwa kwa makini sana. Kwa sababu unajua kiwanda iwe
na nguvu ama iwe na uwezo ya kuipanuliwa ili iwe na inatoa huduma ama bidhaa ambazo zinaweza kuipata soko katika nchi zingine, haswa lazima kwanza uwe na bei ya umeme ambayo ni nafuu. Na ukiangalia sasa bei yetu ya umeme hapa Kenya na kuilinganisha na nchi zingine kama hata Ethiopia ama Afrika Kusini, tuko katika hali ya juu kidogo. Isipokuwa jitihada zinafanyika, kuna huduma zinafanyika ambaye kuna vitu ambavyo vinafanyika sasa ilete hiyo bei ya umeme chini kidogo. Lakini hatujaifikisha hiyo kiwango. Na la pili ni sheria za nchi. Ukiangalia sasa uwe na kiwanda inahitajika kwanza iwe karibu na soko, mambo ya barabara vile inafikisha hiyo vitu katika soko. Mambo ya upatanishi vile utaipata hela ama capital ya kufanya hiyo kiwanda na kadhalika. Lakini ukiangalia hizo vitu zote sasa hapa Kenya hatujafika katika ile kiwango ambacho tunaweza kusema kwamba kwa hii mashindano ya viwanda tuko katika hali nzuri. Alafu pia unajua tukiwa soko huru hata saa hizi tuko katika dunia, kila dunia, kwa dunia nzima sasa kulingana na mkataba ya World Trade Organization, nchi zote ziko na huru za kufanya biashara na nchi zingine. No. Sasa ukiangalia nchi kama China ama bara la Hindi, hizo nchi ziko zimechukua hatua kubwa sana katika mambo ya viwanda. Na wako na haki ya kuleta hizo bidhaa zao hapa. Hata wakishalipisha kodi, lakini ukiona kwamba wakiwa wana produce vitu kwa mabilioni, bei yao ya kuiproduce hizo vitu inaenda chini. Kuzalisha. Ya kuzalisha. So tuko na hiyo shida kubwa sana. Na nafikiria kwamba kama ingekuwa ni mimi, hata jambo la Big Four ningezingatia mambo ya vyakula na pengine mambo ya universal healthcare, kwa sababu hiyo inasaidia wananchi direct. Lakini ukiangalia mambo ya viwanda na mambo ya manyumba, nafikiria hizo vitu ambaye tungependa pengine serikali iangalie iseme kwamba kufika 2020 220 ama 40 ama 50 tu tumefika hiyo kiwango. Lakini kusema kwamba tuifanya katika miezi 30 ambayo inabaki, mimi naona kwamba haiwezekani. Na wewe kama naibu mwenyekiti wa Chamber of Commerce, wakati umeketi kwenye ofisi yako, ukiangalia ni miezi 6 ambayo sasa hivi tangu Kenya iweze kuingia kwenye mkataba na Umoja wa Afrika kuweza kulipa ada ambayo ilikuwa inahitajika, kuna lolote nchi ya Kenya imeweza kufaidi hadi sasa hivi? Unajua hii soko kulingana na mkataba inaanzia mwezi wa 7 mwaka 2020. Na nafikiria hii ni muda ambaye kama nchi tungeichukua tukijipanga, tukielimisha washikadau wote ili tuwe tayari kuingia hiyo soko na kuanza kuuza bidhaa na huduma. Na huenda tukanufaika. Ni tutanufaika tukiwa na we are competitive. Unajua sijui competitive kwa Kiswahili unaisema nini, tukiwa tuna uwezo ya ushindani. Ushindana vizuri. Na hiyo ushindana vizuri inahitaji pia masheria ambayo zinanufaisha wafanyabiashara. Inahitaji bei ya umeme iwe nafuu. Inahitaji pia washikadau wote washikane wajue kwamba ni vitu gani ambayo inazuia sisi kufika hiyo lengo. Hapo awali nimekuuliza swali la kuhusiana na jinsi ambavyo Kenya wanajaribu kufanya biashara na nchi zingine. Na sasa hivi kuna mambo mawili mezani. Tunaleta sana lakini hatuuzi nje sana. Ni njia ipi tunafaa kuchukua? Ni mikakati gani ambayo serikali inafaa kuweka ili kuhakikisha kutokea sasa hivi tunapozungumzia mwezi Oktoba hadi mwaka ujao mwezi wa 7? Ni chini tu ya mwaka mmoja. Tunafaa kufanya nini ili tuweze kuuza nje sana? Okay. Ndiposa sisi kama nchi tuweze kukua, maanake hatuwezi kuwa kama nchi kiuchumi ilhali tunanunua sana. Okay. La jambo la kwanza ni tusisahau kwamba nchi yetu imekuwa uhuru zaidi ya miaka 55. Hii nchi bado ni changa sana. Na nchi nyingi ambayo katika bara la Afrika ni nchi changa sana. Kama demokrasia. Tunashindana sasa na mainchi ambaye zimekuwa na demokrasia kama Amerika kwa zaidi ya miaka 200 ama 300. So wao wamepata katika lengo katika safara ya maendeleo. Wako mbele, wamechukua hatua nyingi sana mbele yetu. Na sasa vile soko inafunguliwa, ukiangalia mambo ya soko huru kule Amerika kwa example,
kule Amerika wanafanyanga biashara manchi za Amerika kati na manchi zingine ya Amerika asilimia karibu 46. Nchi za Europa wanafanya biashara kati yao ya asilimia 70 na kitu, karibu wa 80. Hapa bara la Afrika, ukiangalia nchi nyingi za Afrika zilikuwa katika hali ya ukoloni. Na hiyo manchi za ukoloni zilitengenezwa haswa kutoa bidhaa ziende katika nchi ambayo zilikuwa the countries that were controlling them, the colonial masters. Sasa tusiangalie kwamba tuseme kwa, tumefika katika kiwango moja na hizo manchi zingine. Inalingana na hali ya uchumi na hali ya maendeleo ambayo hizo nchi zimefanya na hali pia ya demokrasia na miaka mingapi ambayo zimekuwa huru. Na nafikiria mimi kwamba nchi za Afrika zikiketi kabisa ziangalie kwamba hiyo soko huru haswa nchi la kwanza ambayo inatakiwa kuangalia ni kwamba tuwe na soko biashara kati ya nchi za Afrika kwanza. Tununue vitu kutoka nje kabla tufikirie. Tukishahakikisha kwamba hizo vitu hazipatikani katika bara letu. Na unadhani ya kwamba wakati mkataba huu ulikuwa unaandikishwa waliweza kumzingatia huyu mama mboga? Mama mboga najua ni mmoja wa washikadau walio katika value chain ya biashara. Kuna mama mboga, kuna yule ambaye ako na manyumba, kuna yule ambaye ako na mashule, kuna mkulima, kuna washikadau wengi. Na nafikiria ya kwamba wale ambaye wako katika in the value chain, wafanya biashara wakubwa, wakipata hiyo faida kutoka hiyo soko huru, watasaidia wale ambao katika value chain yao. Na hiyo value chain itaenda katika mabiashara ya kaza katikati, itaenda katika biashara ndogo, haswa mpaka ifike kule yule mama mboga. Kwa hivyo kuna matumaini. Kuna matumaini. Shukran sana Kitoni. Asante sana. Ambaye ni mwenyekiti, naibu mwenyekiti World Chamber of Commerce, ukichanganua masala kuhusu biashara huru Afrika. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutarejea na taarifa za saa 7 ndani ya matukio nyanjani. Mimi nafahamika kama Clifford Ndubi na nitakuwa na pata tu kopo la maji. Nikirejea nitakuwa narejea na taarifa za saa 7. Tuzidi kusonga mbele hadi mida ya saa 8.